to have a narrative that will be sustainable in this mountain, let's come together and agree on one thing. We are coming together for unity of purpose. Wale na wao wamekaribia rais, akina Kanini Kega, huko hapa. Mwache kudanganya Uhuru, ground ni mbaya, na raia wanaumia. Wanaumia, hiyo ndio ukweli. Raia wanaumia. Nasema hivyo kwa sababu iko mabroka, ukipigiwa simu na Uhuru na zururu ukiambia watu niliongea na Uhuru jana usiku. Kama mliongea, bona ujamwambia mafuta imepanda bei na gas?